itiganite kaunti-ini ya Murang'a magithaka mũthako wa chess kiama kia mũthako uyu nikio gitabanitie bitike no nerieretwo Fort Hall Junior Chess Tournament. We have seniors and juniors from all over the Mount Kenya region. Ndio first edition ya Murang'a tournament. Na tuko na shule kadhaa hapa tumechanganya private, public na nyingine hata ya seniors hizo tunafanyia hapa. Itanya rya bitike no ni gucaria timu ile kurugamirira kaunti ya Murang'a. We want to improve each constituency and at least have a team from all over Murang'a county which will have our final game in January. Oyo ni mũthako teithagiriria maundu maingi hari arutwo na andu agima gukiri uguo muingi ni uritio kuhimbiria. Kiripotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a. Ritwa rya kwa ni Victor Kino.